Bwana, ni nani atakaye kaa katika hema yako? Ni nani atakaye fanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumzengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa kudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Hapa ni swali tunaulizwa. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Kwa maana Bwana hakai na wenye dhambi, Bwana hakai na watu ambao wataki kuchunguza njia zake. Tujue hivyo wapendwa. Bwana anakaa na ule mtu ambaye anataka kuwa mtakatifu kama Bwana wake Yesu Kristo. Bwana tunaambiwa kwamba ni kitabu cha mambo ya Walawi ni 19. Yo verse 1. Bwana kanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana Israeli waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Hapa Bwana anauliza ni nani atakayekaa katika hema yake, kwa maana yeye ni nani? Ni mtakatifu. Na wale wote wanafaa kukaa karibu na Bwana wanafaa wawe mtakatifu kama Mungu wao. Tunaambiwa namba 2, huyo mtu anafaa akue aje? Ni yule mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Tumarudi Psalms 15. Yule mtu atakapata nafasi kukaa katika hema ya Mungu na atakayefanya maskani yake katika kilima kitakatifu ni yule mtu aendaye kwa ukamilifu. Njia zake hazina ati. Njia zake yaani haeki leo ni muongo, kesho ni mkweli. Leo ni msengenyaji, kesho asengenyi. Mtu mkamilifu kumaanisha kwamba mtu mkamilifu hizi vitu zote hazipatikani ndani yake. Amen. Mtu mkamilifu, uovu wa kila aina haupo ndani ya moyo wake, haupo ndani katika ndani ya moyo wake, hayatendi. Huyo ni mtu mkamilifu. Katika mambo ya Mungu amejitoa muhanga, asukumi kufanya mambo ya Mungu. Hasukumi kuambiwa kwamba unafaa ukumbuke utoe tithe. Unafaa ukumbuke utoe utoe thanksgiving. Asukumi. Mtu mkamilifu anaenda extra mile kufanya vitu ambazo zinampendeza nani? Mungu. Asukumi. Mtu mkamilifu, mtu ambaye amemwendea, ameomba msaada, hata anza kujiuliza, sina, hata kama hana, anaenda extra mile kusaidia huyo mnyonge. Mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu, yule mtu anapoona mwingine amefaulu, anafurahi pamoja na yeye. Mtu mkamilifu, anaona mtu ambayo analia, pia analia pamoja na yeye.
Sasa unapata wa Kristo, unakuta mtu wako katika dhiki, unatoa machozi ya mamba, lakini ndani ya moyo wake anafurahi vile mwenzake anafanya nini? Anapitia. Huyo si Mkristo mkamilifu mbele za Mungu. Mtu mkamilifu anapopata shida, mwenzake amepata shida, anachukua hiyo shida pamoja na yeye, wanasaidiana katika hali yake na wanaangalia tutamsaidia aje huyu mwenzetu. Mtu mkamilifu. Mkamilifu plus kutenda haki. Kutenda mambo ambayo yanampendeza Mungu. Sitendi mambo akitaka kufurahisha wenzangu, no. Ninatenda mambo ili nimpendeze nani? Mungu wangu. Anaendelea kusema kwamba asemaye kweli kwa moyo wake. Ukweli umejaa ndani ya moyo wake. Sasa tunajipata wapendwa tunasema kwamba hey, ilibidi tu singekosi kwa na otherwise. Niliongea, ningefanya, ningedu, liwe liwalo. Kama sisi tumefundishwa liwe liwalo. Haijalishi situation inakaaje. Sema ukweli, Yesu atafanya nini? Atakuja kukutetea katika ukweli ambao umesema. Lakini inafika mahali wapendwa, tunaogopa, yani tunaogopa watu tusiwaambie ukweli, si ndio? Kana kwamba hao watu wako na adhabu yetu, they don't have. Wacha watu watuchukie, lakini tumesimama kwa wapi? Kwa ukweli. Ambao unatoka ndani ya mioyo yetu. Haijalishi kundi liko ngapi, watu tano, watu sita, watu kumi, hao watu wameplot kusema uongo. Wewe simama na nini? Na kweli yako. Heri wakudharau. Heri wakushutumu. Lakini umesema nini? Ukweli. Ukisema kwamba hii ukweli ninasimama ili kumpendeza Mungu wangu. Siseme ukweli ati niwafurahishe. No. Tuseme ukweli ili hili hiyo siku tupate nafasi katika ufalme wa Mungu. Kwa maana tuliambiwa kwamba baba wa uongo tunajua ni nani na matendo yake tunajua ni nini au anafanya. Tunapokuja katika upande wa Yesu, kweli ndio uko ndani yake, si ndio? Uongo haipo ndani yake kabisa. Nothing. Asiye singizia kwa ulimi wake, liwe liwalo, anasimama kwa kweli, si ndio? Liwe liwalo, anatetea huyu mtu kwa mambo yake ya ukweli ambaye amefanya nini? Amefanya. Nazo kajipata katika kikundi, unakuta watu wote wanasingizia mtu mmoja. Usiingie katika hizo vikundi na usipatikane ndani ya hiyo kikundi. Tetea huyo mtu. Hata kama unajua ubaya wake, tafuta uzuri wake, si ndio? Kila mtu akona ubaya na uzuri wake. Hauwezi kukosa uzuri ndani ya mtu mbaya. Simama na hiyo uzuri. Mwambie, koko hivi na hii. Yule ambao umemtetea atakuja kutajiambia yenyewe. Yule alinifanyia 1 2 3 acha nisome pia katika njia zake ambapo nimeziona ni kweli kwa Mungu. Tujue kwamba wapendwa, sisi ni barua inayosomeka wapi? Huko nje. Sisi pia ni barua ambapo tunasomeka ndani ya watu ambao wako hapa. Wanataka kutuiga matendo yetu. Waone enyewe njia za prayer team, nataka kuwa katika nini? Hiyo njia zao za kumjua Mungu. Lakini imagine waanze kuona mmoja wetu anasingizia mmoja wa prayer team. Tunajaribu kufanya nini? Tunawavunja moyo. Tuna plant kitu kibaya ndani yao. So, tafadhali wapendwa, kusingizia isipatikane ndani yetu hapa. Kama kuna issue, kama kuna issue kama is a lady, kuta Dorcas ama mimi, tukute akina nani? Wachungaji ambao wamekaa hapa, si ndio? Wapendwa, kusingizia tusikubali. Ndio piko wapi hapa, si ndio? Yes, iko hapa. Asiye singizia kwa ulimi wake. Unakaa tu chini hivi. Unaangalia mtu na huyo. Alafu unajaribu kumwambia mwenzako, unachangia, si ndio? Hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Hiyo ni chukizo.
ndio tumeulizwa ni nani atakayekaa katika hema yako. Ni mtu asiyesingizia. Na nikijipata ukijipata kwa mtu ambao unasingizia, chunguza nini? Njia zako na kuzijaribu. Achana nayo mapema mapema. Tuachane na hiyo kinywa cha kusingizia. Kwa maana mwisho wake ni mbaya sana. Wala hakumtenda mwenziwe mabaya. Wala hakumsengenya jirani yake. Una ni vitu ambavyo tunaona simple katika ulimwengu, si ndio? Lakini katika ulimwengu wa kiroho inaweza pia kukuzuilia uzima tusiurithi. Si ndio wapendwa? Yes. Kumtenda mwenziwe mabaya. Kila mtu anajua mabaya. Ambapo unajua kwamba wewe pia uwezo ukapenda nifanyiwe hii. Pia vivyo hivyo usitendee nani mwenziwe. Kama pia vile uwezo ukataka usikie unasengenywa mahali, pia wewe usikae chini uanze kusengenya nani jirani yako. Jirani yako anza kuwa ni wewe umekaa na yeye, si ule wa plot pia. Huyo ambao unakaa na yeye, mnafanya kazi na yeye, pia ukikuja mahali mnaishi, pia huyo ambaye yuko karibu na nani? Na wewe. Masengenyo. Ni chukizo pia kwa Mungu. Mtu ambaye anajipata anasengenya maskani ya Mungu, hana nafasi. Katika kilima kitakatifu cha Mungu, hana makao mahali hapo. Anayemtendea mwenziwe mabaya na kumsengenya jirani yake, hana posho katika kilima kitakatifu cha Mungu. Hakutoa fedha yake apate kula riba. Kumaanisha kwamba unakopesha ili upate interest, sio? Yes. Nani amesha kufanya hiyo kazi biashara? Sasa hivi tumemjua Yesu. Mtu asije kuambia ndio sasa ni na 500. Kwa hivyo mama sasa. Sasa hivi na sio. Sawa. Mimi na wewe ambao tumemjua Yesu tusipatikane hapa. Sawa? Wacha watu ambao wasiomjua Yesu wafanye biashara. Amen. Yes. Hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Unatoa rushwa. Unajua huyu mtu ana deserve hii kazi, lakini unajua huyu boss ni pesa tu tafanya aniandike kwa hii kazi. Sasa ninatoa nini? Rushwa, si ndio? Nipate hii job. Na yule ambaye alikuwa anafaa apate hii job anaambiwa aje hakuna kazi. Ama anaambiwa ayaya umechelewa. Tumechukua pesa hizi tu watu. Na si watu wamechukua, ni pesa zako umepeana upate hiyo kazi. Na mahali unaambiwa kwamba ati hapa kuna kazi, kama unataka kazi, hebu nipatie kitu kidogo. Mtu wa Mungu toka hapo. Kwa maana kama ni kazi Yesu amekupangia, Yesu atakupangia kazi na utoe nini? Rushwa. Hiyo kazi si ya Yesu. Sawa? Kazi si ya nani? Ya Yesu. Yesu anapeana kazi bila masharti yoyote. Tunapatana wapi ndo? Yes. Ni nani atakaye kaa katika hema yako? Ni nani atakaye fanya maskani yake katika kilima kitakatifu? Sio watu ambao wamevaa mavazi wetu wamevaa mavazi safi. Juu nikiangalia vizuri hapa hakuna mtu ambaye amevaa nguo ya jana. Si ndio wapi ndo? Pia nikiangalia vizuri hakuna mtu ambaye amevaa viatu za jana. Kweli ama uongo? Kama nyamazia nini? Si ndio? Si mavazi safi wala viatu safi ambayo tutakubalishwa kukaa katika hema ya Mungu.
ama tutakaa katika maskani ya Bwana, ni matendo yetu yatafanya tukaribishwa katika hema yake. Matendo yetu ndio yatatufanya tupatoe maskani karibu na Yesu. Akikuangalia anaona mdomo yako ni safi, anaona moyo wako, umelinda moyo wako vilivyo, ni safi. Ameona kinywa chako, hakuna kusingizia, hakuna masengenyo. Pia akiangalia mikono yako, ujapeana nini? Rushwa. Ama ujapokea nini? Riba katika mikono yako. Huyo mtu masomanga gate pass, sio? Ako na gate pass ya kukaa karibu na Mungu wake. Ako na gate pass ya kukaa karibu na Yesu. Yesu ni furaha iliyojaa upendo. Ikae karibu na Mungu katika tembo moja, katika garden moja, si ndio? Kumaanisha kwamba vile amenikaribisha, amenichunguza kwanza, si ndio? Ameangalia matendo yangu, ameangalia menendo yangu, ameangalia kuwaza kwangu, kuongea kwangu, kutembea kwangu na kuguza kwangu. Akona kwamba nimefaulu, yani nimepita hizi vitu zote. Ndio ananiambia nini Karim? Na ninapokaribia kwake, ninasahau kila kitu ambacho kilikuwa kinanifanya ulimwengu. Si ndio? Nikijua kwamba kwake amenikaribisha, sina vitu 41 ndani yangu. Sina kitu chochote ambacho ninapomkaribia. Ndio ili mkaribie Yesu inamaanisha kwamba wewe usafi. Si ndio? Matendo yako mbele zake zimemfurahisha, amekukaribisha. Tunapotana wapendwa, Yesu amekukaribisha katika kilima chake. Kumaanisha tumeingia deeper kuzichunguza njia zetu, tukazijaribu, tukamrudia Bwana tena atusaidie. Kumrudia Bwana tena, tumejua maovu yetu, aendelee kutusafisha ndani ya damu yake, ili niendelee kuwa msafi mbele zake, ili mawazo yangu yaendelee kuwa safi mbele zake, ili moyo wangu uendelee kuwa safi mbele zake. Tunapatana wapendwa? Yes. Jua kwamba ili Bwana akukaribie na wewe umkaribie, kumaanisha vitu 41 haziko ndani ya moyo wako. Amefanya makao ndani yangu, pia mimi nimefanya makao ndani yake, kama nitenda katika ukamilifu na kutenda haki ndani ya moyo wangu. Nimesema nini? Ukweli. Ndani ya kinywa changu hakuna nini? Kusingizia. Si ndio? Pia nasema kwamba na sikumtenda mwenziwe mabaya, wala sikumsengenya jirani yangu, si ndio? Yes. Tena anamalizia kwamba wala sikutoa riba, sikutoa fedha ili nipate riba. Wala sikutoa rushwa. Ni mwangamizi asiye na hatia. Mtu atendayo mambo hayo hataondoshwa milele. Wacha huyo mtu awe ni mimi na wewe siku ya leo. Tuanze kuchunguza njia zetu. Tuanze kuangalia matendo yetu kiundani. Amen? Yes. Ili Bwana aendelee kukaa na sisi. Ili Bwana atufanyie nafasi mahali palipo inuka. Ili Bwana azidi kutufanyia makao ndani ya moyo wake. Thank you Jesus. Barikiwe.